Yes, my brother. Lili Kwambia, happy are those who trust in the Lord, for they shall enter state house. Atando naingia. Uyo mirecho, anatakasa, amekuwa akitakasa the whole evening. Baby, naomba, utakase ndani. Yes, sir. Na ndio nilikuwa na kuambia. Yes, sir. Just ensure that all the bedrooms. Yes. Zime. We, Itumbi. Wewe, Itumbi. Kwani amujatoa hii? Watatoa tu, sir. Haya. Haina haraka. Chakutuma ini sina ila damu yake baba kwake Yesu. Wewe bwana Murkomen, huyo ni Sudi, amujaenda nyumbani? Wapi prayer room? Prayer room iko upstairs. Nataka tu contain Rachel. Oh, yes sir. Ndio huyo. Lakini. Yes. Watu wa media wamefika. KBC wamefika sir. And where are my friends from Citizen? Nimeona Steven Leto hapo nje, ni kama Citizen wamefika. Mwambie. Sina ubaya. Yes sir. Asante. After you sir. Asante. Yes sir. Aya. Rachel, my darling. Hiyo imetosha. Imetosha. Mama, kamami imetosha. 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 What was happening here? Hapa kulikuwa na CIC Leavers Party. Sasa wamewacha soda. Hiyo ni spirit, usiguse. Hiyo ni spirit. Lakini ni huli. Hapana, sio huli hata kidogo. Hata afadhali ni chesa. Yes. Na hii sigara ni ya nini? Hiyo sio sigara, hata usiguse. Karibu sana, President. Asante. Ambia Itumbi. Sasa. Afunge gate. Sasa, hongo. Yes. Bill, my darling. Yes. I'm so proud of you. Yes, my love. Yes. Who is your daddy? You. Hapana. Haina haraka. Haina mbio. You know, happy are those who wait.